Eto amuru saki mwene na nenge maro basonge tu mekisa sa muno bikale jizika gene ko uyu kala ka shigita muno bio kala ka ko eta mutari kala ende ke dio sani zekela muno wonde na nenge mutumi ya saki iwa na bo na sa muno we saki e kango tavie we lo gwende mo zia muno bio za ngundu amenga iwe mwene agita ko dinagu za ngundu yo kitana lelo e ina nenge tyo lazima ndwese ne mwalimu e nanza ngundu yo kitana lelo ne ngayanga ina tabwe ni mzee weta wa engineer Carlos. Aha, engineer Carlos mwene. Ambeye ebinda yanga ine yaseo. Yes. Nanenge nanone atokwa kwa kwanga. Eh. Yeah. Mwana wangu rebe yani unataka kunie video mkali sana. Na hizo zio wagu wenyu muondoe saki. Wae na ni. Eh. Mi wewe mmesa bio. Ya wadi wa kamba. Ando baibu yetwa lowa wadi ni wa kamba wewe umau alama ilogeta maibu yetwa. Na nenge yu no vigie bando wataye ya kidogo nise lona kunise idea no ya kuita inde ni waile kupetoka kidogo ukatumiza video nondo ya ikina ikina na wezi ikina na vigite bando kete na yine yetu he na ikande viko vudu ya vigite lakini yu ina vigie bando wazi uwe ya pape bando vena siri ya bando yu uwewe kia na watevu na musee weta anje musimute sema wewe ni wete kalile mthi aha ta bulanya mabwe ta bulanya ta thuthania na ambia kawathi kauka kwathi usu akwe museo ta ile kwe kata ta ile ushuti wathi usu na wathi uo ni wa 1998 ni mko ende atwa machine ne wa ndo amuste wa ta ndate kio mawasia wathi wa zewe ndi usu ni wa 1998 mwa wa muzi mwa wa muzi 98 to wa dane Waina wena kibetika na wakita wino wadi tu utani diyanu Saingi wadi siya kwa mbingi siya usome thia Oh nisi okweli Ata Nutuwa nwa utuwa kibeti ke nzuko ke tata Iii Mwakwadia Kita tambo waeni Kita tambo waeni Aha Uyethi ya mabinda maingi Iii Kili ya wakwa nyomba Aha Uyethi ya juu kito mbisia Iii Kiona tawambisia tu endeteka nyue na kwa ina kioke Iii Yo, Kana unye bagala dugu? Nde ni wa content. Ngizilangu izilazi ya YouTube. Ye. Ando demenda ukuli ya kana ketha akasa mkito au. Aha. Ene, ni wata ndo manda na iji? Juu kele tugu na kwa niyo suyo suyo. Ye. Lakini ni kuwakti. Kakutia kuwakti. Oh, okay. Na ngedio family. Ye. Ila ya ile hito ya kite ye. Ye, lakini wa hivyo. Kwa hiyo, like duwe sezi matuku hati ya kutailo kuno siyendo digital. Ye. Ye, disa asawa. Aha. So ni waka nakiti ye. Ni waka nakiti ye. Takwana unye wea muzeo mwono vyo? Eh. Malaka ikenu wa joa ni mwono vyo. Joa ni mwono vyo. Na ni mwono wezeke mwono vyo baadhe ni mwa TikTok. Ndi mwa YouTube. Kosa ndaya. Takana unye wea muzeo mwono vyo. Kosa ndaya. Yuti zonge ele metani yenye ingine kati likata kele indi. Eh. Tendo mana indi kitu chambe. Nundu ando mama niye wadhi ni ukiye. Ando mana kwezi kumatene. Lakini mena kwezi. Maitha amezi. Sake ini mwaba. Sake ini mwabu ni weba. Kuitu ni masako. Eh masako? Kaunti mitabone. Kuitu mitabone. Metabone. Okay, no. Rocky mutuko ni my name. Rocky, DJ Rocky. DJ Rocky. Ona kamana mwana kio. Dynamite. Dynamite. Eh. Titi mwana ike cha Rocky. Eh da na doima gubio. Kiti ko labia na ucho ba jumbi. Eh. Nda tu imapa. Okay. Na ndo tenda ngani tenda ye. Di. Yeah. Kuni kumaanisha kana kindu cha mve mundu saki. Ndu bandu guzi kana na data. Galego zia data. Aje lakini binda ila ta thukumana na Ken. Tiji kona rumba siake. Eh. Andwa inge ni maambosa hata ni wajata. Ndi. Nundu kedi ni mutongo hii natendu. Ndi. Nimoona nundu nilikile ni zata na nilikile zata. Nisa mkia biyo ya visa mebanga unu la mosewa umeta na kuwa zata. Ndi. Anye ndi wajata. Oh, ndi wajata wajyu? Aye, kuito yu masako. Ndi. Lakini zata yu yu masako. Weh! Ya kata siwa kabasa wale ya wadhi na izuti mepena kande metoke mwono vyo E jani Ya wadhi to ize Ne brief Nundo mashambi gineshua kana hindi Me ready Kisongo Hehehehe Ndiyo nende kisongo Nundo kisongo nende Lakini nende nende mwono somu Pele kisongo mandiki ya kwa chakwa Nende mwono oti waka waida nende mwono somu Hehehehe
So mashamiki me ready kugeloela me ready kupolia mapolio me ready tunaenda na tunaenda nye ndo gando mana ende mundu isake safari ya bila wadi iliat wambisie pa na ulianza aje kwanza be yume taboni pemba ndia bagube wambisie kuma tena binda yuyu la wambisie aje maundu ya kwa inspire ya ndeba ya ba mitaboni ya area ya mitaboni ya ba mitaboni ya lambia ole kalambia Kalambia no Kalambia Kalambia atileka nandi kinenge tende wakuti wa mutui tie tio na imba nenge kwito ti ka utui utui weto hakwa ngondi aha kwa ni kwa kinandiki zo ni mulo tio utui wa ngolene na no ndi ondo tisene mundu ili aziza wazi aziza wazi ni kwa pe bando pe wazi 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 kwende yene za indi tusize wazi kidogo kwende yene za mundu za ku wazi yu Kalambia ni yabu Kalambia ni yabu mbandi ya Kalambia ondo ako na kwatina kwatina lakini nene nda iwe ni kuenda kuina na mamuno lakini yethi hata ambata kuhu ya kemane onezi hata namba uthamia na kuunga liko siye male tigili hata abigo gethi ya juma mende na kuweka practice ena bita kisaa mutaiti ndiki na kolo na prosimu ikali yama ini kendamba ndia kalambi yede tuwa bigaba u tijuka titulo kitio lebo muima wime neka na weze uko nengwa ngito uko na yende weza kuka ayamba kuwemba weza kuka uyedi ya nema anuwa yuma theete ya mita abone kila bujeta wa mangala na yundu ndume iba zanza uye nengwa ngito uko ngeba anu mbo yedi ya mwane mekugeta mwane uweta dezai kuwe la passion niyo wambibu nizete uki nijambe zambe ya kini maundwa onapi wapo ndiza uki nijambe ngita aika na kuina na kuya hii ingita ronde meze mono na kuina nane kuesio niendo mana chambe kila wama nye chambe pyo kindo kila nane wiki pese yuika maana nika ayu kaeze kendo yu niendo mana kanyo mana chao na manye kuina kuina mundu onangethia na atuza ando zengo mbe nye ndia ndia wana hethi ya kuito kwe ndipo jito ya ndozi ya musewe kato ndipo na tila ukinga uwa nganga uomo na ndina na ina amba kanga vingala ai ni umeto una wakuzio kinga umeto neza wa nono kani wewe hondo uwe kata ii wazi ya winda yu mbandi ilo zia shiki yute kana wina amba zia wajua ilo yu watu weba yu saizi yu mkweta yungi ngombe ni yu mkweta wina watu weba konde ina ila yu zia atana yu zia izia agaka yu yu mkweta yu nerundi gila buju yu zia izia agaka yu zia izia ule ndo mana kibita mbewe wali gile wadhi ubande ni weba yendo manda pala wadi kiile wadi wezi jikale ni weba nwezi wadi wambezi mei binagaiti wene nge wadi wambezi ya hii wadi wa mungamba wambezi na mwzee weta kemondio kemondio na nwa rekodi ite wakwa nje mzimutezi ya maweo nwa rekodi ite kaweza uka kakale wadi wae wa kakale wadi wae wa maremu na eti weta anzendi mnambu azidi wa kumbe wakaka ikilonzo Ni wapo ogie uza izwe ndi. Niwebe siye kuka ndi oketanga. Ketanga. Kakai kilonzo mwoka. Kakai kilonzo na kioka. Kakai kilonzo mwoka malika. Yeah. So we waliki ile ba uwa dhini uyu. Uwa dhini. Wedi weba. Uwa dhini no. Nina interact yo na kakai kilonzo briefly lakini majien. Dien majien da mwono. Mwanyi. Yeda nebu nondo. Nena wakui ye. Nena ulika nandiyo utabia kana. Iye. Epinda yo ndia ndo ma wadhi. Iye. Mwomeda na keima. Yo na ile ida nako niyo mbathi mbinge mono azia mbandi mbinge lakini nyenye la kita au nenga mbathi ina twa wazi kwa njo mwangi ndiye ya wini wono mundu ngia na kulua uye na kulio ye ya ju uwezo wako ndo ndina bina nenge ne ye kulia bigala udijiwa ditejewa bandi ya kuyambe kuna ile ba ndo zembele buyi meru kemeru ya changanga changanga ndo wozi weta mundu we kama na ka na thokiwe ne maingi ya muzili na ndiko olwa ni mwana ocho agi nege lagu agi nege bati na kwa tatewe agi nege kwa
wazi uzuta atungeta kwa nda angeli. Aha. Wa mingia uzili. Iye. Ina nengini mwana kia otindu. Ulina muzono kete muno na angita lakini. Inda yemu ambita mundu wa mungu kote janganga. Iye. Lakini ete zio biga bandu onakia nzono ka. Iye. Kwa kube maingini wa kuto iye wadhi ni mbandi ni ya janganga. Wa isi yeka mwana kia oni uwezi ukuna mwana. Mkali nana mkwenye na wethi enye ndia nyusa. Iye. Azi wethi yao mama mbandi siya changa, ya changanga ima nyusa amu. Iye. Anundu nye dinyusa hao yethi ya nengwenda kwenata. Nengwenda. Ujethi ya nyundu dinyusa hao. Mwenda ikita hao kutuwa kwenye. Nena chance. Iye. Anundu nengwenda kila mundu ya kata. Uhum. Iye. Dili kanabiyo kapisa ambos ye. Ti show masaku. Iye. Show ya masaku. Wende na kireze yu. When you don't know how to know my language, like the way the Aju Mundula, you want a crown in your monopoly, which I was in Mutiso and Savella, madam. No, just moment, Jiba. Nankin, I know a mammoth in Asian when I saw Mutiso. Oh, okay. You were the Aju Mundam, one new Bibra, the grounds of Ayawa. Eh? Why, you got one binomies in the Zuno? Peter Mambi. Or Navisa Siak and on display. You know, on the Kakati, no, but on the one of his Yak. Baka yuka baka kwetu kwake. Ee. Teke ngwe ngwe ndo mama na shambi kimenda au mana inde. Mm. Wedi wadi wani mani kitamu na munoti kwenge. Na woka wa mukitia. Ee. Poka ba nga kitwe ne kina yenge zogeta dai dai. Kimangu nuno kwa kuna design ya kuzembedia. Eh mwambi nuko ndo zembedia bado. Wewe ndo ita ndo na mazi ee. Mvumo wala uketo yuyu. Ita wako ndo zembedia. Ndio anajua na mwezi ndia mwezi yo. Ndia mwezi. Ndio kwete kule na kwete kule naweza. Ita ni frame. Ningo nanga naweza. Ningo nanga no uketa. So you know no wadi no mapalaba one man guitar. Nera wenda osemba you adweka nda wawa sembedia. But guitar za dekaje nada. Ya dekaje to jibe base ri muna nyama na idembe zi ogoma. Wali ile switch ukasemba labu niki. Kana wali otabwa niki. E kangu tabye. Zio ande. Aha. Ibinda za tane. Webundia za kila kindo chote nundu no kana nga githembe deke kona byo. Ai. Ukana nga rhythm muna ilo mikona byo. Na ngite ya one man guitar ne rhythm. Niwe the other nanza nazi okati the moon ndiye the mundu kuita ne wogo kunengwa nyao ukuti ne wogo kendo na tia na diko kuina neza ubika kuna sisi ano na ngira isi nanza nazi okaba na seti one man ngita aha na yambete kela yakwete kela ina yambete kela so we crown ni kana we brand yende jita one man ngita ni brand ta one man ngita na emi mboti ne kisimati onoge tho imienda ndio bunde zia mienye leo kama kwa kama kuna nye yunye mwene na kendo isa ndio mwenda hii pande ili hii ee peka la wandwa inge ee olominde na watise ene ee na olominde na mwanafunzi ya kwa nane museo na ito mbwa nete wow kana niko the best ni mwanafunzi wa kuu kana niko the best aha kana nga wala mwanafunzi bunde ito isa lobu ya mwanafunzi yu na inge ditala ai na inge ndio mizo yego donza nje na ingine angeza na wanginga ndonye na mpundizi wanginga kwa waini na notoka noko mgonea wathi wa kana ma miremba arekoti wane ndangeli na kilonda hii kilonda ni mpundizi bado na kijana mumo kijana mumo atwa mundu wako wa moko mazana agumu usikwati kwa wabikie ba waza yandu mali kwa kwazi hii juva ba juva ba biko yu tukita kwati za hii na moga me nda kuya switch na kuma mabeta ngenge na kuma bi mabundizi ye ejo moni bala uwe kana ejo wezi uka juwa ko kubigela uwe awe uwe wa drika utoto na kwaza njo na best ndiale kindu chonda kinengo wa nengo dengai eh tande dia aha na inenga uloku chenda unenge aha kwanza yanzio eh ipi da yonda mundu la wezi lo bala ne yaje ndo bana ngire no eh ne shua aha ne wailo mimana Wengi dawa bundi wenu. Ambu woge wa mwambi mzee pina. Mzee ni wako na ngita. Ai? Your father? Ni my father. Na umaye wakwa. Mwambuna. Yes. Na muno umaye wakwa. Ai. Ta andwala mathana.
Ada na kuingi na nikuoka ni kwa ni zile kuoka. Kuoka nondo ni wawa ini watiweta wa wawa tu sawe tia watiweta wa ilingi siada. Oh ilingi siada. Kwa juna. That was my grandfather. Your grandfather? That's what I'm doing. That's what I'm doing. That's Nation Muindi. Nation Muindi. Pastor Nation Muindi. Hey, Pastor. Hey. Why don't you get a pastor? I'm going to go to the house. Na wazoani ni atabu vivangalgo yangu na maingenda ba lini njia kuni apa zidani. Yana yake di muete keli. Ano mandi. Ni muete keli. Ndi wewe nu mandi kana noela waziara. Aje ni muete keli. Ndi muiki yana e. Sababote. Ndi zeka na we mundo wao kila kana ni yana e. Ndi ni wando alata e kala ni yana. Na njia ndi ketingo. Ndi ndani wewe kana zoani yete. Ana zainge ni zoani anga yewe mupe. Ai. Hehe. Wazaki wana mbizi yana da. Inambati mana ili anana. Si agu ya mwene recorded. Recorded, it's a very hit. Yeah. Ona ingine zio jawo na ndo ngegu wa maandie ma. Ngegu wako, no wakuna ima na ili. Ngegu wa ndo ni maathima wako na, lakini zio ni nguambi ya kuitetea. Yeah. Juu mundula uko zio kawutha uka ambiti ya kwa. Yeah. Ndika mbukua kotini, nototina ambaya zia uthiko kotini. Hmm. Nga geta uko na muma. Ai. Kako na nyongo. Kirito? Kako na, ainge mwone, ainge mwone maite mba zia kwa mwono. Yeah. Nenge ji mundo na ndia ilo udhata nenge kwa ilo udhata ji onageka ni ngoji ya na zei yue ii na nundu ni wa mundo onageka ni ngoji ya na zei yue ii ii pa yu ndo na mono niwa ii ii labda ju mundo la wa ilo interact na mbiti siya kwa ju ii either one of my son or one of my daughter yes lakini mundo uutee wa kwa ii kabu ingi ya githitu ando imezi yoko soya mono kabu ingi ya githitu kikimoyondo cha ye mono tuyo Nundo jino ando mae mwana nambiri za zake ni zendo kia zabu uluwa nyo nambati siya kwa pingi hii mdhene wa yotiu ii tanini kia hakuwe kia nundo ni kilia nae kia nengu siwa siwe mundu wa ndaye saa ubezia ooo abe ndo ya bute ewa kwaja lakini unenge kia ziyo mbe one by one anangi kia zune onyo ii nduka amataba ziyala wewa nda amataba zenga mea mamali ya zake mmanu ayo ee diza asawa ii nanangi ketimbeta etien zuko ii ene Saki masaba masembete ni mabito kwa ni mazonga yindi zina jigata lakini nenge lagi pata pata Oh yes Yeah Ama ngama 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 ni mweka nezo ngama zabi ya kwani ni tege ya signal ya kwaza kana ni ndoko mina show lakini nenge lagi pata mono byo kuteka guyu kala ka mieju Kendo manati, saki, uwe mwako ni wangitaa na uwe mwako ni ulau kizikie, mwono piki mwako na gitaa. Iku lakwa ya mwezo vyo, nika nawezo kitara minoli, kaende juu kwa kuinteracti, ndenu wa social media kwa kata. Niki, tukiwe temo na mwono piki uke, ken, ipela wako na isi ya one man gitaa, na mwako ya mweza ya na ken, na nijau kala wakia kwa ken, cheki tu maaona, bako ono mwonde, ken ni otambua. Ken ni otambua. Ken ni omaria yu. Nondo tumbasi yake. Mbinge. Ee. Ninye mwko neite. Nwa dumbie? Ninye ne mwna dumbie na. Ee. Nye kwa atia. Ee. Tachi ya kwa. Ee. Ila kutawasia. Okay. Nikuwa mwa. Kona mbinge siya changa. Angati niliko neite mwno. Na waga dunga we mwene. Nenga dunga. Mbinge siya mwana kewe eta mare mutua. Mutua? Ee. Uwa kakuku. Kakuku box band. Ee. Uwa ineta mwadi. Kasa ubeja na mainge. Ee. Na Nairobi. Na mutua, mutua kuna ambezi. Kwanza kwa mande mo mainge nene kata nage mainge. Mainge nitu umanda next week hii, tuwetete nga likosi yake tui. Eee. Eee, mainge wa msili. You know kiona wakwata na hindi, naika yeta wa hindi, mutize maweo. Eee. Mutize maweo. Eee. Ni kwa teta wa yu utumi yote turn around ya kujethewa. At least. Akonyo, kwa lagi yeta wa hindi kumela mpaa hindi juu yenge yu, kuka yenge yu yake yele yu. Na okay. Kampaka ya kui, yu kia na mutize maweo. Kampaka yako yukia na mwuzi ya mwewe lakini ndi utabise from the word nko kana ibindanga inyeweseo ibindanga inyeweseo so kampaka yalazi ukie naona mwukie na mwana mwuzi ya maingi mwono biyo mwuzi ya mwono mwuzi ya nagaba mwuzi ya mwono ni mwuzi ya mwono hidi ya mwagalaya kumi ni mwuzi ya mwono MCSK ni director wito na tija hapo thanyene na kesuomu ooooke mwuzi ya njima nana nage ayumumi mko hathami ya kitangelo 07 I think nekana
Okay, upita zero eight. Ee. Ata mguna mguni akambe ni nesa muna. Oh, yeye ndio zakibela. Oh, zakibela. Okay. Na yeye ndio juu ina utabisha kana kila kiza mundo na wake mamba. Ee. Juu mundo la wa kila cha mwe. Ee. Na mundo la wa tindana. Oh. Juu mundo ni mutezia iwa pita juu tuende na ucelebrate. Ee. Na tiba ichina na kama kumba masako. Baka ba. Mapa mono long. Mundo akili ite tam jamu romo ni amuli ye. Ende nendo kuhuli ye mwana mwa ito ipote kuyote mungu. Ee. Yuki hui kinyangele ya mesa. Ucho wewe ya nagu ya kumambeze ndike tindo. Ee. Mundo ni uti uka tinda mundo mudo kuwa nagu ya lua kwache. Ee. Ee lakini ti akamba ti ibe nduke. Mundo wewe kakwa mjizita kwa ye. Keka jendindo na nena kwe. Nijiba anwa nipike. Ndika. Ee. Okay. Ndivu nubika nikuwa. Sawa kwa kubeji mutezi ya mweze na end design yesu. Zimu tezi, mutezi ya tezi na kumote na ee. Family man yota kwa. Ee. Na iti nangani tuonda ya. Njani ni mwono kima join na mwako mana ende. Tukata. Video maali mwumi ya kendukeseo neza. Kuna kendukeseo, kucha muziki poa. Ee. Kata kuna muziki poa. Aha. Aya, ta umu wapuju tende na uprepare wathi weta wa landlord. Kupe kanko kwa kitaju? Tika ya peke waka? Landlord wathi usini wa ile kwa we on top. Kwa tuine kidogo landlord akamba maitu ne mama wetie kazamuke mwithe kaikila mwagi aha hadi namba yuni ngondo ya mbere akamba maitu ne mama wetie kazamuke mwithe kaikila mwagi nyanda mana landlord bala uta mukwata mukwa landlord obaini kwa labi balabe ee minusia landlord akamba maitu mele temu yaani ni ya muno mungu. Oh yes. Suroma mbaito mele temu yaani achupa kali alame liyo suroma mwanake haingwa teni andi lodi nakea gabika weleche kwa kubiondo maisha mailovi mwabina na landlord yondo mwudhia mwaina mwudhia mwaina kabwere nungu na mwana kabwere ee atine. So kubinwa hadi umanja kana inde landlord mako sumbwa tenant mono eh mako ilewe kawo sumbwa tenant mono nondo ona kuti sumbwa ombiya mwa itwa bika otena kendo ti baboka eh baboka no kwata ne kendo ta tetema eh ugethia no we waithi eh kubinwa inde ngatu mina inde ngatu mina kende saki eh nini sana zobika na dato zia kune mbingite na dato mbingi moto na kuya na ku na content nene mono bito na kuya mpaka kwacha na ninge no zio mo bito kasi inde kindu cha mbe no zungia no magumupea alama no supporti alama no supporti then wa YouTube channel inde yuki yenge then wa wavi ukiye nenga na you support no tunga mupea yuko andu bon then abashani kibagu alama kwa ambe na magumela wa mbizi nenga na rodi inde YouTube yeta ata Facebook yeta ata ni matala 1 mpaka 12 tola wadi wai wa wala gelonda. Number 1 ni Kathos, engineer Kathos. Yes. Oze ndaye anangaye imukwata mbalo. Iwagele. Mene wandu yezimo. Iragende wagele ni musioki. Musioki. Ni contractor, ni engineer na ni contractor. Wakatatu ni Tony. Tony. Wagana. Benjamin Mutua. Benjamin Mutua. Benjamin Mutua eh London. Na be mwangangi eh London. Mwangangi ya London nage. Number 3 ngatu ndo ya mutezia mawe. Mutezia mawe ni wali kana number 3. Number 1 tuwe. Namba mwaza ninye. Asante sana, asante. Asante. Namba nana. Tinye. Tiwe na aguju. Waja. Aya, namba genda. Ni mada la wanda. Magadu yogu. Tuwende magadu yogu. Namba genda di inyaziana. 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 Ego mirudhi. Namba yuko miti family ya kwa juu iziana. Iziana na zio. Koga namba 11. Namba 11 niti mwaito. Mwaito. Yame. Namba duwe kwenye na mafans mwone. Oh mzee. Tuge bati nene madiga madiga ndo yezo no meana. Bati ndo mafans mo ndo magwende. Alama ndo ma kwata gogo ma subscribe. Alama ndo ma ikale. Alama subscribe. Alama ndo ma watch. Kei mwene kina official. Yes. Tiza chawa. Yes. Namba duka manenga. Ndabye usio ombola kidogo. YouTube yetu yetu wadi. YouTube yetu ata. Yetu ata YouTube yaku. Kei mwene kina official. Yes. Sa kei mwene kina official. Nikande ni wa YouTube o yuyu. Mwene subscribe. Mwene subscribe. Peka video kwa mwivuka kali sana. Kato la uju. Mwene wa omu on the end. Mhmm. Yene. And wene ya ino. Uyutu wata ili. Uka hange na wako wakete. Utumana wa mwudia. Kwa mashambiki. Na wadhi kwa kamba. Na ini ame kukita. Mwono vyo mena maundu maingi maendezie. Kwa kubiju na yana ziolo wa wadhi on behalf of wadhi naitaji mashandiki yende ondo matiwe mezeka na wadhi wendeta kiena kiendo kila mkwenda utabija aini ama wawe ta aini ama ena kawukana
Na kindu cha mbeya kangu tabia paina yeta yekewa ye no nende muno none andu majekania andu majekania aini majekania alama ya mani mamena nite mamena nite majekania tisa sawa kiuno ni chende muno ta mundu nundu juu mundi wana kundu wa kibeti na chua mwe kalamu kakungula nito kungula na zia muno na zia na mwizio ka mwye kwa hati yania mwizio ka kwiki ya nkila njuke ya ni ukebeta ukebeta nwe kibeti ya nwe mwe kalamu tani zi ingwa kendo kita huu kendo chuu kendo chuu kendo chuu nienda asani wachi bukisi mose wea ata wea na maine nga nenda ya good haya nuna kata namba ya zimu wende juu namba zimu ni nuna vya ando menda kama kwa deck labu kwa ni wengi tayo kwa zamane za wiana na inengo ni manenga na manengo kwa dijo ni ila nziyo ni mata vya kika na vya ando wangi bado menda kutumi waka indo mazi mzee uzi naguke nane zoko manundu wa kuhitha inu kwendo kwendo nena na hitu no usi waka mutumi waki indo akeke ya mubuko ona alame ya uzitweri ya haili kama umba yes alame ya muingo ye namba kwa manenga namba ila mpesa fe mundu kwa kutip na nishwe vyo kata dogela bata ando makwa kana hindi mashandiki ya makwa ayiki ima na ile kutip mzee wewe zile kale lepu ndio kanaweza kile au mwanzo mimi nakutana ndio au kuna ngi za no kwa kweli zangewa na nenge no sio mmoja mzee aisha ndio kama mimi kisio kaindo kage ya mvuko na nenge juni ngo ni mwana wangu ni mwanzo mimi atikiti tikiti wangu ndio kwata namba yako ni 07222 6 9 17 Yeah, mimi na mwezi watiwa. So hii tu ni tatu. 07222 6 6 9 17 9 1 7 Kana imara vya gigamba. Na uju izuni zana. Na uju nimeanewa. Elu Mwanza. Twende. Twende. Elu Mwanza ile tandatu kenda imwana Mwanza. Asanti sana. Na mbaya sagini yesu na nengeno usiyo mwana pio kamino mwikisa kindo. Kano kamino mwicha mbee. Ukamiti ya uyabado. Wina chavita kujangazi. Wina chavita chau. Wina rusi. Mwita. Una kilabu kendo vingwa. Ndethi inana niwe kwenye saka na available kabisa. Mwita uwezi kita ima mino kuna kindo. Na uweza kithia indi. Wenga yende ni wamino kukicha mbee. Mwana mziki yuzu eto wa mundu isaki. Wali ni umie wa imi nda. Na yuni andawezi kithia indi. Kile kipata mwana pio. Peja maa waku indi lanza mba uki ya na zio indi. Be mutisema weo. No sio indi. Etela kidogo tu. Etela indi. Mundo mutisema weo. No sio indi akumela. Akatukedia. Lakini ya tambete kwa kanu katu za midi. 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 Kawa hati kesa maa. Hea mwuzi. Hea mwuzi. Mundo esa, tu zamidi kidogo tu, nika nato kana mutisema wewe, tu zamidi kidogo tu mutisema wewe ligaseti ne, nika nato kedie, na ende yuke songa, yema kasongeza kalega itwe imogwa imu. Uya zanomo mbete kelia ne songa. No songa.